Sasa hivi kuanzia form 1 mpaka form 4 biashara, lakini litafundishwa kwa namna ambayo itamwezesha akimaliza form 4 akasema mimi nimesoma amali bwana, mimi ngoja nikaanzishe kampuni yangu, ajue BRELA nini, TRA unapoenda kupata TIN number kwa sababu gani, wekaji wa fedha, kumbukumbu za fedha. Shaban Robert alisema mali bila daftari hupotea bila habari. Unawekaje kumbukumbu? Lazima usome hisabati. Kwa hiyo ni somo jipya na la lazima. Na sio commerce ilivyokuwa inafundishwa wakati ule. This time ni biashara, kwa maana ya kukuandaa kuwa mjasiriamali. Uelewe. Uwe na zile vitu muhimu vya kusoma. Pili, katika masomo yetu tumezamisha kitu kinachoitwa coding. Kiingereza nasema we embedded coding. Coding ni ile language ya kusaidia kuweza kuprogram kwenye kompyuta. Kwa hiyo kuanzia shule ya msingi nini tunachombeza, labda tuseme kuna chombeza. Unaweka huku na huku bila wewe kujua, lakini unapelekwa. Unachopeka. Thank you. Unachopeka. Na unachombeza vile vile. Umo. Kwa hiyo unachopeka kwa kuandaa, kwa sababu language ya kompyuta huko tunakoenda ni mandatory. Hatuwezi kuepuka. Kompyuta ina evolve, technology inakwenda kwa kasi, lakini lazima tukache hapo. Swala jingine muhimu labda niliseme ni lugha. Ndugu zangu, kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba tuna kazi ya kupanda mlima wa elimu ni kwamba ukimfundisha, kama mtoto amesoma kuanzia darasa la 4 nadhani Kiingereza mpaka la 7, afu akitoka hawezi kuongea Kiingereza, si dalili nzuri. Na sio dalili nzuri tu kwenye lugha, ni dalili mbaya kwenye masomo mengine yote. Ni dalili ya ubora wa elimu. Lakini sasa hivi Kiingereza kitafundishwa kuanzia darasa la 1. Lakini kinafundishwa tofauti na ambavyo tumekuwa tukifundishwa. Unajua hata mimi wakati nasoma Kiingereza, vile vitabu vya kufundishwa sijui grammar nini, kwa kweli vilikuwa so boring. Yani ni vigumu sana kujifunza Kiingereza kwa kutumia vile vitabu. Mimi nilikuwa na azima vitabu library ya hadithi za sungura, na chukua dictionary hapa, nasoma, najifunza kucommunicate. Sijui kupronounce vizuri, kama find nasema find. Sawa, lakini at least inaanza connect maneno na. Kwa hiyo sasa hivi tutafundisha Kiingereza kama language ya communication kwanza, kabla ya kwenda kwenye kanuni. Kabla kuanza kutumia muda mrefu sana past participle tense na vitu kama vile na grammar, ufanye iwe ni lugha alive, ya kuchangamka, ya kuomba maji. Kwa hiyo unavyosema kwamba umeenda Misungwi pale, hujui hata Kisukuma cha kuombea maji. Basi na sisi tunataka na Kiingereza uanze kwa kujifunza Kiingereza hata cha kuombea maji. Halafu tutajenga kwenye msingi huo. Ukimaliza darasa la 6 uwe tayari unaweza kucommunicate kwa language. Unavozidi kwenda ndio walao kanuni zinaanza kutengenezwa vizuri. Kwa sababu hata unavojifunza lugha nyingine, uende kwa kujifunza zile kanuni sana tu. Unaenda kujifunza kuongea, tena unaboronga, lakini walao unajua ukitaka kuomba maji unasemaje? Mnyiramba unasema nilompa manze makukopa, au sio? Unajifunza afu hujajua kingine chochote. Ukisema unasemaje, unasema you guy. Hao ni Nyiramba. Kwa hiyo unajifunza language kwa kucommunicate kama vile ambavyo unajifunza Kimasai, kama unavyojifunza Kipare. Kwa sababu ukienda kujifunza kule sio kama unaanza kusema niambie past tense kwanza. Kwa hiyo tunajaribu kufundisha lugha kwa maana ya kulenga communication.